bana ujue kwenye maisha kuna mambo mengi sana binadamu huwa tunapitia. Lakini kuna watu wenye bahati kinoma noma. Kuna mambo mtu anaweza kupitia mpaka yeye mwenyewe akasema AISEE. Aje yaja kweli mimi nikijikua mtume. Mmoja mambo hayo tazama matukio haya ambayo watu wamekupishana au kugusana bega kwa bega mkuku mkuku na bwana Israeli.